Kenyans are facing depression. Mimi naambiwa na watu wengi ya kwamba wako depressed. Baba wengi wanaogopa kwenda nyumbani kila jioni. Mama anaangaliana na watoto anashindwa atafanya nini. Watu wanafutwa kazi, wamesimamishwa kazi kwa sababu ya corona. Kwa hivyo lazima kila mmoja wetu ajibike, tusaidiane. Kama vile mimi nimefanya hapa Machakos, niweze kuwasaidia watu wangu wa Machakos kuondolea hizi pesa ambazo wanalipa, pia kuongelesha kampuni kama Mulays, wakareduce, wakapunguza bei ya vyakula. Tufanye hivyo kama viongozi katika nchi yetu ya Kenya. Sio tu kukimbilia viti ya 2022. Unaenda 2022 unaitisha kiti huku na watu wako depressed. Watu wana pesa, watu wana shilingi, watu wana shida katika nchi yetu ya Kenya. Tuwajibike kama viongozi na sisi wote wa Kenya, tuombe pamoja, tujichunge na tushikane mikono pamoja.